Kuna msemo wa zamani wa kijasusi unasema, kama unataka kummaliza adui yako, basi hakikisha hajui silaha uliobeba. Lakini kwenye maisha ya sasa, adui sio lazima awe vitani. Adui anaweza kuwa rafiki mwenye wivu, mfanyakazi mwenzako anayekutafutia sababu, au hata ndugu anayesubiri uanguke. Watu wenye akili kubwa, the top 1%, wanajua kanuni moja ya dark psychology. Usalama wako upo kwenye yale usiyoyasema. Leo na kukabidhi orodha nyeusi. Mambo 7 ambayo ukiyataja hadharani unajichimbia kaburi lako mwenyewe. Na nakuomba ukae mpaka mwisho, kwa sababu siri ya 7 ndiyo siri hatari zaidi ambayo ukiropoka inaweza kukugharimu uhuru wako au maisha yako yote. Kabla hatujaingia ndani, bonyeza subscribe na hiyo kengele. Hapa hatufundishi mambo ya kawaida. Tunafundisha jinsi ya kuwa top 1% kupitia saikolojia na uhalisia wa maisha. Karibu. Tayari? Asante. Twende kazi. Siri ya kwanza. Usiwahi kusema hatua zako zinazofuata. Your next move. Kwenye kitabu cha 48 Laws of Power, law number 3 inasema, conceal your intentions. Ficha nia yako. Watu wengi wanashindwa maisha si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu ya kitu kinaitwa premature announcement. Unapotangaza mipango yako kabla haijatimia, mfano, unataka kuanzisha biashara mpya, unataka kuhama nchi, au unataka kununua nyumba, unafanya mambo mawili mabaya kisaikolojia. Moja, unapata kile tunaita cheap dopamine. Ubongo wako unajisikia vizuri kana kwamba umeshafanikisha jambo hilo, na hivyo unapunguza motisha ya kulifanya kwa vitendo. 2, unawapa maadui zako ramani ya kukushambulia. Kumbuka, hawawezi kuharibu kile ambacho hawakijui. Watu wenye wivu hawawezi kukuroga, kukukwamisha au kukusema vibaya kwenye mradi ambao hawajui kama upo. Mtu mwenye akili anafanya kazi gizani. Matokeo ndiyo yanayopiga kelele, sio mdomo wake. Acha washangae imekuwaje, badala ya kuwapa nafasi ya kusema tulijua atashindwa. Siri ya pili, hali halisi ya kifedha, your true financial status. Usiseme kiasi halisi unachoingiza au ulichonacho benki. Hapa kuna paradox au mkanganyiko wa kijamii. Ukisema una pesa nyingi sana, unatengeneza fake friends na watu wa kukuomba misaada isiyoisha. Unatengeneza wivu. Ukisema huna pesa au umefilisika, unatengeneza dharau. Watu wataanza kukukwepa wakidhani utawaomba msaada. Dark psychology inatufundisha kuwa pesa ni energy, nishati. Ili uwe na mamlaka, inabidi uwe ambiguous au usieleweke. Watu wenye akili kubwa wanajenga taswira ya kuwa stable. Hawaonekani kama matajiri wa kupindukia wanaotaka sifa, wala hawaonekani kama maskini wa kutupwa. Ukiweka wazi kipato chako, unawapa watu bei yako, price tag. Wanajua thamani yako inapoishia. Lakini wakibaki wanajiuliza, huyu jamaa anapata wapi pesa? Au huyu ana kiasi gani hasa? Unabaki na heshima, mystic power. Kumbuka, usalama wako binafsi na wa familia yako unategemea kutojulikana kwa kina cha mfuko wako. Siri ya 3, udhaifu wako na hofu zako. Your weaknesses and fears. Usianike udhaifu wako na hofu zako kwa kila mtu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanahubiri vulnerability au kuwa muwazi juu ya udhaifu wako. Hii ni nzuri kwa therapist wako au mwenza wako wa maisha unayemwamini 100%. Lakini kwa ulimwengu wa nje, hii ni kujiua. Kwenye dark psychology, kila taarifa unayotoa ni risasi unayompa mtu mwingine. Ukimwambia rafiki yako wa kazi kuwa unaogopa kufukuzwa kazi, siku mkigombana au akitaka kupandishwa cheo, atatumia hofu hiyo kukuteteresha, psychological manipulation. Ukisema udhaifu wako ni wanawake au pombe au hasira za haraka, maadui zako watatumia vitu hivyo hivyo kukuangusha. Watu wenye akili wanaonekana kama iceberg.
Kile unachokiona juu ni kidogo, lakini kilichojificha chini ni kikubwa na hakitekisiki. Jifunze kumeza hofu zako. Lia chumbani kwako, lakini ukitoka nje, vaa sura ya ujasiri. Dunia haiheshimu watu dhaifu, inaheshimu wenye nguvu. Siri ya 4: matendo yako ya wema. Your charitable deeds. Kuna aina mbili ya wema: wema wa kweli na virtue signaling, yaani kutenda wema ili uonekane mtu mzuri. Kisaikolojia, ukimsaidia mtu halafu ukaenda kumtangaza, umemvua utu wake, dignity. Huyo mtu hatakupenda, atakuogopa na kukuchukia kwa siri kwa sababu umemdhalilisha ili wewe upate kiki. Watu wenye akili kubwa wanajua sheria ya reciprocity au kulipana fadhila. Unaposaidia kimya kimya, unatengeneza deni kubwa la kisaikolojia kwa yule uliyemsaidia. Anakuheshimu kwa dhati kwa sababu umemsitiri. Lakini ukitangaza, umeshajilipa sifa. Hakuna deni tena. Zaidi ya hapo, unaonekana ni narcissist unayetafuta sifa kupitia shida za wengine. Fanya wema, nenda zako. Hiyo ndiyo class. Siri ya 5: migogoro ya familia na mahusiano. Conflicts in family and relationships. Usiongelee matatizo ya nyumbani kwako nje. Hii ni kanuni ya zamani, lakini inavunjwa sana siku hizi na social media. Unapomwambia rafiki yako jinsi mkeo au mume wako anavyokusumbua, unashusha thamani yako wewe mwenyewe na ya mwenzako. Kumbuka, watu hawapendi kusikia matatizo yako ili kuwakusaidie. Mengi wanafurahi kuona kuwa hata wewe maisha hayajakunyooka. Pia, unawapa watu silaha ya divide and conquer. Mtu mwovu akijua mahusiano yako yanaufa, atapita hapo hapo kuwasambaratisha kabisa. Mtu mwenye akili anatatua matatizo yake ndani ya kuta 4 za nyumba yake. Nje wanaonekana kama united front. Hata kama mna shida, dunia isijue. Umoja ni nguvu, na siri ya umoja huo ni kutotoa aibu zenu nje. Siri ya 6: chanzo cha maarifa yako. The source of your intellect. Usiseme kila kitu unachokijua, na usiseme umekitoa wapi kirahisi. Kwenye ulimwengu wa biashara, hii inaitwa trade secrets. Kama umegundua mbinu mpya ya kupata pesa mtandaoni, au mbinu ya kusoma haraka, au connection fulani inayokupa dili, usiseme yote. Watu wengi wana tabia ya oversharing, wakidhani wataonekana wajanja. Hapana. Unapoanika kadi zako zote mezani, unapoteza thamani, value. Watu wenye akili wanatoa matokeo, lakini wanabaki na blueprint mfukoni. Hii inakufanya uwe irreplaceable, mtu asiyeweza kubadilishwa. Kama kila mtu anajua unachokijua, kwa nini wakuheshimu wewe? Wanaweza kumtumia mtu mwingine. Baki na ace up your sleeve. Kuwa mwalimu mzuri, lakini usimfundishe mwanafunzi kiasi cha kukupita wewe mwenyewe kirahisi. Siri ya 7: vinyongo na mipango ya kisasi. Resentments and revenge plans. Na sasa, siri ya 7 na nzito kuliko zote: usiwahi kusema kama umeweka kinyongo au una mpango wa kulipa kisasi. Sikiliza kwa makini. Dark psychology haikufundishi kusamehe kila wakati kama udhaifu. Inakufundisha strategic patience. Kuna wakati mtu anakukosea kiasi kwamba huwezi kumsamehe hapo hapo. Kosa kubwa unaloweza kufanya ni kuonyesha hasira, anger, au kutishia utanitambua mimi ni nani. Mtu mwenye akili anapotendewa ubaya, anatulia, anatabasamu, anaendelea na maisha kana kwamba hakuna kilichotokea. Hii inamchanganya adui, psychological warfare. Adui anajiuliza, je, hakuelewa nilichomfanyia au ana mpango gani? Na kama utaamua kuchukua hatua, inabidi iwe ya kushtukiza, element of surprise. Usiseme una hasira. Watu hatari zaidi duniani ni wale wanaotabasamu na wewe huku wakiwa wameficha kisu mgongoni wakisubiri muda sahihi. Usiwe mweki wa kuropoka hisia zako hasi. Zimeze, zigeuze kuwa nishati ya kukusukuma juu, au zitumie kama strategy wakati adui akiwa amejisahau. Kumbuka, mdomo umejengwa ukiwa umefungwa.
kwa sababu masikio yapo open muda wote. Sikiliza zaidi, sema kidogo. Hiyo ndiyo alama ya mtu mwenye akili kubwa. Kati ya hizi siri 7, ni ipi umekuwa ukiikosea sana na utaanza kuifanyia kazi leo? Niandikie kwenye comment hapo chini. Siri namba 3 au siri namba 7. Nitapita kusoma comment zenu. Kama video hii imekupa maarifa mapya, like video hii ili YouTube ipeleke kwa watu wengi zaidi wenye kiu ya mafanikio kama wewe. Na usisahau kusubscribe. Asante kutazama. Tukutane kwenye video inayokuja. Peace.